county government, yani executive na county assembly, wameamua kutoa kirasmi ile mahindi ambayo tulinunua kwa ajili ya siku za ukame. Tulinunua mahindi kunia 1500 na tuko na location 66. So kulingana na size ya sida ya location, tunapeana, wengine wanapokea 50, wengine kunia 80, wengine 100, kulingana na vile area inakaa. Ideally mali tuko saa hii, hii ndio naitwa Kachelipo constituency ama Pokot North Sub County. Na Pokot North Sub County iko na wards 6, locations 19. Na Pokot North ndio kwa West Pokot County ndio inakuanga na ukame karibu kila mwaka. Mwaka huu tu ndio tumepata mvua ya neema ya Mungu kwa wingi. Kwa sababu hii ni pesa, mahindi ya public, ni mahindi ya umma na tulitumia pesa ya umma. Tumeweka precautions kwamba saa ile mahindi inatolewa jinsi ambavyo inatolewa sasa, wanaandika kuni ngapi imeenda kwa hiyo location.